Jenereta ya Dayleaf DG5000P huwa inakuja na piagi za kutoa na kuanzishia umeme na waya wa kuchaji betri. Kila mara anza na kuangalia kiwango cha mafuta kwenye jenereta. Ni lazima mafuta yafike kiwango cha juu. Kabla ya kuingiza kizibo cha mafuta, hakikisha kiwango cha mafuta kinaonekana vizuri. Hakikisha ncha zote za betri zimeunganishwa na salama. Funga vizuri betri na mpira maalum wa kufungia. Fungua mfuniko wa tenki la mafuta. Jaza mafuta kwenye tenki kwa kutumia kimiminio. Chunguza kiasi cha mafuta kwenye tenki. Chomeka kifuniko cha tenki la mafuta na kaza zaidi. Washa kitufe cha swichi ya mafuta. Sukuma mkono wa choke kwenye on. Zungusha ufunguo wa generator mpaka kwenye on. Kisha washa generator. Achia mkono wa choke ili injini iweze kufanya kazi vizuri. Chomeka nyaya ya umeme ya kifaa cha elektroniki unachotaka kutumia kwenye moja wapo ya sehemu mbili za soketi kwenye generator. Washa sakiti breaker yako ili kupata umeme kutoka kwenye generator. Voltmeter itaonyesha volti za umeme zinazozalishwa na generator. Na kifaa cha elektroniki kitaanza kufanya kazi. Baada ya matumizi, zima sakiti breaker. Na usambazaji wa umeme utasitishwa. Zima generator kukurudisha ufunguo sehemu ya kuwasha, kuzima. Wakati jenereta inafanya kazi, unaweza kuchaji betri nyingine yenye uwezo wa kuzalisha volti 12 kwa kutumia waya wa kuchaji betri na kuchomeka kwenye soketi ya volti 12. Unganisha ncha za nyaya na kuchaji betri kwenye ncha chana na hasi za betri. Bonyeza kitufe cha DC reset. Ili kubadili mafuta, fungua kizibo cha sehemu ya kumwagia mafuta, kisha subiri mpaka mafuta yote yaishe. Funga na jaza mafuta safi ndani ya sehemu ya kujazia. Kwa matengenezo ya kawaida, chujio la hewa linahitaji kusafishwa au kubadilishwa kila inapohitajika. Chujio la hewa huondolewa na kusafishwa kwa petroli, labda kama imeshatumika sana. Kisha rudisha chujio la hewa. Weka mfuniko na funga sawa sawa na clips. Plagi za kuanzisha umeme zinahitaji kuangaliwa mara kwa mara. Tumia funguo za plagi za kuanzisha umeme zilizokuja na jenereta. Iwapo betri ya jenereta imeharibika, imeisha nguvu au haipo, jenereta inaweza kuwashwa kwa kutumia mkono wa kuwashia.